Unaweza kuwa na kamera kali, unaweza kuwa na editing nzuri, lakini kama sauti yako ni mbaya, watu wanaondoka kwenye video ndani ya sekunde chache. Na kitu cha kushangaza zaidi, watu wengi wanafikiri kupata sauti nzuri lazima uwe na studio ya mamilioni au microphone ghali. Lakini ukweli ni huu. Unaweza kuboresha sauti yako kwa kutumia simu tu na AI tools za bure au gharama ndogo. Kwenye video hii nitakuonyesha jinsi ya kuondoa noise, kuboresha clarity ya sauti na kufanya audio yako isikike professional hata kama umerekodi ndani ya chumba cha kawaida. Karibu Tech Kijanja, mahali ambapo technology na AI vinaelezwa kwa lugha rahisi na practical. Creators wengi wanaangalia sana kamera, lakini wanasahau kitu muhimu zaidi: audio. Ukiangalia creators wakubwa wengi, watu wanaweza kuvumilia video yenye quality ya kawaida, lakini hawawezi kuvumilia sauti mbaya. Noise, upepo, echo, sauti ndogo au volume zisizo sawa vinawafanya watu waondoke haraka kwenye video yako. Na YouTube yenyewe inaangalia retention. Watu wakiondoka mapema, video yako inaanza kushuka kwenye recommendations. Usihitaji vifaa ghali. Watu wengi wanafikiri, nikija kununua microphone ya laki kadhaa ndio nitapata sauti nzuri. Jibu ni hapana. Kwanza jifunze kutumia kile ulichonacho. Simu nyingi za sasa zina microphone nzuri sana. Tatizo kubwa sio simu. Tatizo ni mazingira ya kurekodia na editing ya sauti. Hatua ya kwanza, tafuta sehemu tulivu. Zima fan, TV, muziki na kelele za nje kama inawezekana. Hatua ya pili, weka simu karibu kidogo na mdomo, lakini isiwe karibu sana mpaka pumzi zisikike. Hatua ya tatu, usirekodi ndani ya chumba kitupu sana. Vyumba vitupu vina echo. Mapazia, godoro, mto au nguo zinaweza kusaidia kupunguza echo. Apps za kuboresha sauti. Sasa twende kwenye apps na AI tools zinazoweza kufanya sauti yako iwe ya kiprofessional. Kwanza kuna CapCut. Ndani ya CapCut kuna feature ya noise reduction. Una upload audio yako, halafu una activate noise reduction. Inaweza kuondoa upepo, kelele za nyuma na kufanya sauti iwe cleaner. Tool ya pili ni Adobe Podcast. Hii ni moja ya AI tools kali sana kwa creators. Una upload sauti yako, halafu AI inaifanya isikike kama umerekodia studio. Kitu kizuri, hata kama microphone yako sio nzuri sana, inaweza kuboresha clarity kwa kiwango kikubwa. Tool nyingine ni Audacity. Hii inatumika zaidi kwenye kompyuta, lakini ni powerful sana. Unaweza kupunguza noise, kuongeza volume, kukata sehemu zisizohitajika na kufanya mixing ya sauti. Na kama hutaki hata kutumia sauti yako, AI imeenda mbali zaidi. Unaweza kutumia 11 Labs kutengeneza voiceover ya kiprofessional. Unaandika text tu. AI inasoma kwa sauti ya natural sana. Watu wengi sasa wanatumia hii kwenye YouTube Shorts, TikTok, documentaries na educational videos. Lakini muhimu, usiwe mvivu wa creativity. AI ni tool, lakini idea na value bado vinatoka kwako. Makosa makubwa ambayo creators wengi wanafanya ni haya. Kwanza, wanaongeza background music kubwa kuliko sauti. Pili, wanatumia effects nyingi mpaka sauti haieleweki. Tatu, hawafanyi testing kabla ya kurekod video ndefu. Record sample ya sekunde 10 kwanza, isikilize, halafu ndio endelea. Kwa hiyo, usisubiri uwe na studio kubwa ndio uanze content creation. Anza na simu ulionayo. Jifunze audio basics. Tumia AI tools vizuri. Na kadri unavyoendelea, ndivyo quality yako itavyopanda. Kumbuka, content nzuri inaanza kwa value. Lakini watu hubaki kwa sababu ya experience nzuri ya kuangalia na kusikiliza. Kama umejifunza kitu kwenye video hii, subscribe kwenye channel ya Tech Kijanja.
Hapa tunazungumzia AI, technology, content creation na njia za kutumia digital skills kutengeneza opportunities halisi. Andika kwenye comments, unatumia app gani kurekodi au kuedit sauti yako? Till next time, bye.